with usury. Basi ikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Brothers and sisters, ndugu zangu na prior to this parable, mfano huu is that the three men were given talents. Kwamba kuna ndugu watatu ambao walipewa talanta. They were given different from one another. Walipewa tofauti kila mmoja. It's just great. And kama vile ambavyo tumekwisha kusoma, one was given five. Mmoja alipewa talanta tano. And one was given two. Na mwingine alipewa mbili. The third one was given one. Watatu walipewa moja. So the Lord went away. Hivyo bwana wao akaenda. He traveled to his journey. Alisafiri katika safari yake. Then after some time, as we read, na baada ya muda kama tulikwisha kusoma, so he came back. Alirudi. He needed those three men to come and be accountable for what they were. Aliwahitaji wale watu watatu kuja kufanya nao hesabu kwa vile ambavyo alikuwa amewapatia. So they came, every one of them. Hivyo walikuja wote to present their accounts. Kuweza kuleta hesabu zao. The first one, as we read, that he was produced five more. Wa kwanza kama mtu tumesoma alizalisha tano zaidi. Then he brought another five, then ten together. Alileta tano zingine hizo zikawa ni kumi. Likewise the second one, na kama vile ilivyokuwa wa pili, who was given two talents. Ambaye alikuwa amepewa talanta mbili. Then he came to his lord. Naye akaja kwa bwana wake. Then he presented four talents. Pia na yeye akaleta talanta nne. Those two were rewarded. Zile mbili zilikuwa ni zaidi. Those two men were rewarded. Wale wanaume wawili wale watu wawili walizawadiwa. They were welcome to his Lord's kingdom. Wakakaribishwa katika ufalme wa bwana wao. To inherit with their Lord. Katika urithi wa bwana wao. To be to joy together. Ili kuweza kufurahia pamoja. They were so happy. Walikuwa na furaha. They were promoted. Walipromotiwa. Because no, sababu ya wao. So that promotion, kuinuliwa kwao was not just mere promotion. Hakuinuliwa kwa kawaida.